Mutahi Ngunyi amkashifu William Samoei Ruto kwa kupuuza masuala yanayowahusu wana Kenya. Karibu kwenye taarifa zetu za Iran Media. Nakumbuka kusubscribe. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa humu nchini Mutahi Ngunyi amemwonya Rais William Samoei Ruto dhidi ya kupuuza masuala ya kimsingi yanayowahusu wa Kenya. Katika taarifa yake mnamo Jumanne Septemba tarehe 26, Ngunyi alisema watu wanakuwa na chuki dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza kwa sababu hakuna anayesikiliza kilio chao. Kulingana na Ngunyi, Rais Ruto anafaa kubadili mbinu ya uongozi na kuanza kuwasikiliza Wakenya badala ya kupeana ahadi za uongo wakati hamna anayemsikiliza. Mchanganuzi huyo aliteta kuwa Ruto huenda akapata maarufu kimataifa lakini anapoteza mwelekeo ndani ya nchi. Ndugu Ruto, chukua muda kuwasikiliza Wakenya mashinani na kuna chuki. Na kupigania maendeleo katika bustani ya Uhuru hakutakusaidia. Unajisemea mwenyewe, unapendwa ugaibuni na mzungu, lakini nyumbani tunakuchukia. Chukua muda kusikiliza wananchi, huo ndio ukweli wa mambo, alisema Ngunyi. Kwa lugha ya kimombo alisema kwamba Dr. Ruto, take time to listen to the Kenyans. The ground is hostile and the dishing out development at Uhuru Park will not help you. You are talking to yourself, period. You are popular abroad with mzungus, but at home we are hostile. Take time to listen truth report. Wakati huo huo, Wakenya walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuelezea hasira zao baada ya mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli APRA kutangaza bei mpya ya za pampu kuanzia Ijumaa Septemba 15. Mamlaka hiyo iliongeza bei ya petroli kwa shilingi 16.96, diesel kwa shilingi 21.32 na mafuta taa kwa shilingi 33.13 kwa lita. Gharama ya petroli kwa sasa inauzwa kwa shilingi 211.64, dizeli kwa shilingi 200.99 na mafuta ya taa kwa shilingi 202.61 kwa lita moja hapa jijini Nairobi. April ilibaini wastani wa gharama za kutua kwa bidhaa hizo tatu ziliongezeka baada ya kupunguzwa kwa mafuta na shirika la nchi zinazouza nje ya petroli OPEC. Wakenya wastani wa gharama ya petroli iliyoagizwa kutoka nje iliongezeka kwa 4.8% kutoka kwa dola zile 739.21 hadi kwa mita ya ujazo Julai mwaka 2023 hadi dola 774.67 Agosti, na diesel iliongeza kwa jumla ama kwa 12.52. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa wazo lako hapo kwenye comment section. Hii ni Iran Media, kituo namba moja kote chini kwa masuala ya habari.